Omshani wawe songa. Nini mataka nini hapa? Nipeka maembe. Hai. Hakuna? Hei. Hei, angutu peka maembe. Hata zesu kwa pia? Nini nikikuja kwenu? Mulikuwa mayataka anko? Simulitatu hata umukachi. Hata mniti anko hii wakati. Nikijaribu hata kuchukua kutu. Hata kuchukua kutu hata mkatenu hata moja tu hivi. Hata tu juisi tu kwa kidasa moja hivi. Mliambia anko aji. Hata achana juisi yetu. Utatumalizia. Hati yogurt kwa friji hapa imeka. Lakini amunipei. Huko Nairobi kwenu huko. Asa hapo maona ni kwa na hii ndizi na maembe. Mataka kuniwa manajiniita hapa anko anko anko. Ngo. Hata suwa pei. Mtalia. Mtangoja. Hapa niko kwangu pia. Hapa niko kwangu na niko na ndizi, niko na maembe, niko na machungwa, hata mimi uko huko shamba lakini siwapi. Mlifanyaje huko kwenu? Wewe peace. Ukumbuki? Hey. Toka rudi huko. Siwapi. Wewe. Mukashi kutoka Busia.